nataka tawajali wafike mahali wanaelewa kwamba jana kufanya Jehovah is final. Nani narudia? Wengine akina mama mmekuja hapa. Vitu zinatembea kwa mapati kila siku. Nataka unisikilize hata kama wachawi na waganga wamekwambia wao ndio final. Nataka leo ni kuintroduce kwa mwingine shujaa kamili. Jina lake ni Yesu. Nina shukuru Mungu sana tena siku ya leo kwa sababu ya wingi wa watazamaji wetu wa program yetu, na pia nashukuru Mungu kwa sababu ya runinga hii ambayo tunaitumia kwa sasa. Ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu na mambo kama haya yametokana na mpangilio ya Mungu kutoka mbinguni. Na pia nishukuru sana kwa sababu baadhi ya watazamaji wetu wanazidi kutuuliza maswali na mengine tunayajibu. Watazamaji wetu wote wa runinga zote ambazo tunatumia na pia kwenye YouTube na Facebook, tunajaribu kujibu maswali yao. Na kama nilivyosema kwenye runinga hii wiki iliyopita kwamba nitakuwa nikijibu maswali ya watu wa Mungu, japo nitakuwa nayajibu kanisani, lakini baadaye nitahakikisha kwamba mmepokea majibu ya maswali yenu. Wiki iliyopita nilishughulikia swala la upatizo wa Roho. Ni kwa nini tunafanya upatizo wa Roho pale kanisani mwetu? Na nikaahidi kwamba wiki hii nitashughulikia swala la siku ya ibada. Ukweli ni kwamba sisi matawi yetu yote kule ambao wachungaji wangu wapo wanafanya ibada siku ya Jumapili, mimi hapa nafanya Jumamosi na Jumapili. Na watu wengi wangependa kuelewa kwamba ni ufunuo wa aina gani, kwa sababu katika mazoea ni kwamba tunafanya ibada aidha siku ya Jumamosi au Jumapili. Lakini si rahisi ukute mtu ambaye anafanya ibada Jumamosi na Jumapili unless kama hako na ufunuo fulani ambao labda haujaufahamu, na ambao kwa watu wengine huenda ikawa ni kukosa mwelekeo. Lakini kwa siku ya leo nataka nikujibu kabisa ni kwa nini tunafanya ibada siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili pamoja na siku ya Jumatano. Ili baada ya kukujibu na kukuelekeza kutokana na yale yaliyoandikwa kwa Biblia, naamini mwenyewe utajichazia na utafanya maamuzi yako mwenyewe namna ya kumtafuta Mungu na jinsi ya kumwamini Mungu. Najua kwamba kwenye programu yetu ya siku ya leo utabarikiwa, ila ninakuomba kwa unyenyekevu uwe mvumilifu na ufuatilie moja kwa moja hadi mwisho wa programu hii utapata kuelewa ni yapi yaliyo makusudi ya Mungu kuhusiana na siku ya ibada. Nakukaribisha sana, twende kanisani uweze kufahamisha mengi. Barikiwe sana. Let me respond to the second question. Second question. Why do you go to church? Mtu amesikia nikisema kwa TV kwamba all our branches go to church on Sunday. Najua with us ufunuo wetu, we have 3 days of worship. We have Wednesday in the morning, wakati tunahudumia watu wa madhehebu zote. We have Saturday, we have Sunday. Na kama sio serikali, tungekuwa na Monday, na Tuesday, na Wednesday. Yani kazi yetu itakuwa ni kuabudu Mungu tu kama mbinguni. Yani, lakini ni ile tukianza kufanya hivyo, serikali itatukimbisha. But I can tell you, I am free to worship God every day. Every day. Hallelujah. Nile tu, lazima upate time ya kutafuta chakula. But we could be here every day. Now, let me tell you this. Mimi ninajua, na kwa miaka mingi nimefundisha, kwamba Mungu aliwapatia Waisraeli siku ya Sabato. Sabato ni siku ya saba, ambayo ni Jumamosi. Nitakuonyesha kwa maana ni Jumamosi. Alafu nikuonyeshe vile haifanyi kazi. Niko around. I'm going nowhere, man. Sabato. Na kufundisha habari za Sabato kwenye makrusedi ni
umati unashangaa ni nini kinaendelea. Hallelujah. But I want to show you why people need to go to church every day. If you can't manage every day, at least go to church on Saturday and Sunday, which governments call weekend. Exodus 20 verse 8. Na ikumbuke siku ya sabato. Tumeanzia Exodus 20 verse 8. Praise God. Can I read for you? Ama muko in hurry? Exodus 20 verse 8. Hapa ndio amuri kumi. Na sabato ni sheria ya ine katika zile kumi. Inasema, but remember the Sabbath day, and by keeping it holy. 6 days you shall labor and do all your work, but the seventh day is a Sabbath to the Lord your God. On it you shall not do any work, neither you nor your son, nor your daughter, nor your manservant or maidservant, nor your animals, nor the alien within your gates. Remember the Sabbath day and keep it. Not even and keep it holy. By keeping it holy. Remember the Sabbath day. Ni kwa nini Mungu alipeana Sabato? Ezekiel 20 verse 12. Ezekiel 20 verse 12. Mungu alipeana Sabato ili iwe ishara kati yake na Waisraeli. Ezekiel 20 verse 12. And I gave them my Sabbaths as a sign between us, so that they could know that I am the Lord who made them holy. Verse 20. Ezekiel 20 verse 20. Keep my Sabbaths holy, that they may be a sign between us. Then you will know that I am the Lord your God. Hallelujah. Na hii sabato Mungu anaongea ni siku gani? Luke chapter 23. Ndio chwe siku. Luke chapter 23 verse 54. It was Friday and the Sabbath was about to begin. Some other Bible say it was preparation day. Others say it was Friday. Si mnajua Yesu alisulubiwa siku ya Ijumaa? Is there anybody who is doubting that? Now, kama ilikuwa siku ya Ijumaa and the Sabbath was about to begin, which was the Sabbath? It's the following day. And what was the following day? Saturday. So now, listen now. It was preparation day and the Sabbath was about to begin. The women who had come with Jesus from Galilee followed Joseph and saw the tomb and how his body was laid in it. That they went home and prepared spices and perfumes, but they rested on the Sabbath in obedience to the commandment. Chapter 24, verse 1. After the Sabbath, on the first day of the week, very early in the morning, the women took the spices they had prepared and went to the tomb. They found the stone rolled away from the tomb, but when they entered, they did not find the body of Jesus Christ, of the Lord Jesus. Hallelujah. So hapo inakuonyesha kwamba sabato ni sheria ya ine kwenye sheria kumi ambazo Mungu alipatia Musa. Na Ezekieli inakwambia aliwapatia Waisraeli sabato kama ishara kati yake na wao. Na hiyo sabato nimekuonyesha ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Hallelujah. Hello. Lakini hii sabato ni sheria ya ine. Swali ambalo watu wengi wajachiuliza, sheria kumi za Mungu zilikuwa zidumu milele ama zilikuwa zikae kwa muda? Hapo ndio sasa unaanza kujibu maswali ndio uelewe Ukristo. Matthew chapter 11 verse 13. Matthew chapter 11 verse 13. Are you there? Matthew chapter 11 verse 13. For all the prophets and the law prophesied until John. Sema until. Yani hivi hiyo unabii manabii wote wa zamani, sheria zote za Musa zilikuwa zinaendelea kufanya kazi. Siku Yohana Mbatizaji alizaliwa, sikamaliza kazi. Sema amen.
Mwarani nisema amen. Amusha mtu moja aseme amen. Sasa swali unafaa kujiuliza, Yohana Mbatizaji amekuja, ukisema ndio amekuja, ujue sabato imeisha. Ujue sheria kumi zimeisha. Ujue unabii umetimia. There is no more continuing of the 10 commandments after John the baptism has come. Watu wengine wanauliza, kwani Mungu alipeana sheria na iishe hivi hivi? Galatians chapter 3 verse 19. Galatians 3 verse 19. Tukianza na mstari wa 18. For if the law depends on, if the inheritance depends on the law, then it no longer depends on a promise. But God in his grace gave it to Abraham through a promise before the law was given. Now verse 19. What then was the purpose of the law? What then was the purpose of the law? It was added because of transgression until the seed to whom was promised has come. Sema tena until. Kwa hiyo ukiona Yohana ujue mambo mengine yamekwisha. Ukiona Yesu ujue na sheria zimefanya nini? Zimekwisha. For Jesus is the end of the law. Hallelujah. Ndio maana Romans chapter 8 inasema verse 2, what the law was powerless to do, Jesus did. Kwa nini Mungu anaondoa sheria? Hebrews chapter 7 verse 18. Why does God take away the law? Unajua tukiongea kuhusu sheria, we are talking about the 10 commandments na sabato iko hapo ndani. Hakuna mahali imeandikwa ati Mungu aliondoa sheria 9 akabakisha moja ambayo ni important. No, aliondoa the entire law. Tukiongea law wana theolojia mnajua wale mko hapa. Now, when we talk about the law, we are talking about the first 5 books. Lakini wale tuliosoma theolojia ya sabato, sisi tuko na ile njia ya kudifferentiate between the 10 commandments and the rest of the laws. Tunasema hizo sheria zingine ni ceremonial. Amri 10 hazikuondolewa. Lakini Biblia inasemaje? Aliondoa sheria yote pamoja na amri zake. Ephesians 2:15. Ephesians 2:15. Inasema by abolishing in his flesh the law with its commandments and its regulations. Ndio usije ukaleta makosa ukasema ameondoa ceremonial, amewacha commandment. No, the Bible says he removed the law. That is the entire Pentateuch with the 10 commandments and the ceremonial laws were abolished in his flesh. Aliondoa zote. Ndio usije kuleta maneno yako, aliondoa hii akawacha hii. Aliondoa zote. Hallelujah. Na kuna sababu anatoa. Anatoa sababu. Hebrews 7:18. Hey, kuna watu wananiangalia na macho ya yero. Wewe niangalie tu, nimewahi angaliwa siku nyingi. 7 verse 18. Can I read for you? The former regulation is set aside because it was weak and useless. Sema weak and useless. It was weak and useless. Hello. Wengine wanasema unajua sheria ya Mungu ni itano, haiwezi kubadilishwa. Can I tell you why God changed it? Alibadilisha, akaondoa sheria ile inaandikwa, akaweka sheria ya rohoni. Hello. Ndio maana Biblia inasema sheria ya rohoni imeniokoa kutoka kwa sheria ya mauti. Nitakuonyesha sheria ya mauti ni gani na ya rohoni ni gani. Sema amen. Sema tena amen. Hebrews chapter 7 verse 12. For when there is a change of the priesthood, there must also be a change of the law. When there is a change of priesthood, there must also be a change of the law. Now, a
has priesthood changed? Yes. From the order of Aaron to the order of Melchizedek. And there must also be a change of the law. Kwa hiyo hapa sheria mbili zitakuwepo. Moja italetwa ya rohoni na itaondoa ile iliyoandikwa. Romans chapter 8 verse 1 and 2. Na utaandika mafungu kama umesoea wale wachungaji wa fungu moja utaumia hapa. But what do we care? Najua kuna ile stani tulifundishwa ya zamani unafaa kuchukua verse moja. Yeah, na unaruka nayo. Hiyo ninajua. Mimi nilisoma theology kamili. Hiyo ninajua, eh? You make you give the context and you make an exegesis and then you make application. We call it apostolic principle. It's a dual application. Na samaki walikuwa wengi lakini neti haikupasuka. Ambia nipa hautapasuka. Hapo nilitoka. Hiyo ni Hiyo nilifundishwa. Na nimehubiri, najua kwa kuhubiri kwa miaka 20, nilisema waje nitafute kitu naweza saidia watu tuende mbele. Yesu hakusema tuhubiri injili tu. Alisema uhubiri injili watakaoamini na kubatizwa mfanye wanafunzi wa mataifa yote. Baadaye muwafundishe yote niliyowaambia. Hauwezi ukafundisha yote kwenye mahubiri, unafundisha kwenye mafundisho. Watu wakishaokoka hawafai kuhubiriwa kila wakati, wanafaa kufundishwa ndio wakae strong, they become independent spiritual. Usikue wanafunzi wananifuata hapa, siku mnasikia Pastor Moroba amekufa kanisa inafungwa, because I never made the disciples. That's a useless job. I could have never succeeded. You don't succeed kwamba pastor akiondoka hapa watu wanaacha kanisa. Ati mti mkubwa ukianguka midogo inaanguka, kuna midogo ina grow. Sio ukisikia ati mti mkubwa ukianguka midogo nayo uumia, haikuna mahali imesema ati msitu uumia. Msitu unaendelea, ni ile tu miti midogo tu iko kwa hiyo laini ya mahali mti unaanguka. Imetende ni roho ya kuendelea kwama. Nitaki tebombe mete yende kwama. Naona kera onta hiyo. Wherever you are, you grow. Sitaki kutengeneza watu wanaonitegemea. Maana Bible inasema ole wao wanaomtegemea mtu. We are not everlasting. The Bible says those who trust in the Lord, not those who trust in the man of God. No. It is not a bad thing to have faith in me, but you should never equate me with God. My duty is to show you the correct thing that you can do and observe, whether in Kenya or in Dubai or in Asia. You can stand independently in my absence. Sio watu ambao wanaacha kutana fami, maana pastor yako around. Ukienda Nairobi uko na mans, hapana, tunatengeneza watu wako independent. Wherever you are, unajua niko na Mungu, siko na pastor. Unajua hapa Kisumu pastor hayuko, lakini Mungu wangu yuko. Watu wengine wanatuogopa hawafanyi dhambi ati kwa sababu wanatuona. That is a useless Christianity. And that's not the kind of generation I'm growing. I'm growing a generation of men and women that can stand independently in my absence. Ati unajua hapo town kila mahali watu wa pastor wako watatuona. Waje tuende Kericho, my friend. Ubuchingo bwe gabuti upi? Abantu babu ati Yesu kuruwe ngoro. Hallelujah. Mimi siwapati historia yangu kwa sababu mimi nimekuwa hodari. I am giving you a testimony to show you that with God all things are possible. Sema amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Now, sit down. So there was a change of the law. When there is a change of priesthood, there must also be a change of law. Na ukwani ulibadilishwa kutoka kwa Aaron ukakwenda kwa Melchizedek. Na kwa hiyo sheria pia ikabadilishwa kutoka sheria ya Musa tukakuja kwa sheria ya rohoni. Romans chapter 8 verse 1. Therefore there is now no condemnation for those who are in Christ Jesus, because through Christ Jesus the law of the spirit of life has set me free from the law of sin and death. Sheria ya moyoni na ya uzima imeniweka huru kutoka kwa sheria ya dhambi na mauti. Sheria ya dhambi na mauti ni ile ambayo iliandikwa kwenye stone tablet. 2 Corinthians chapter 3 verse 7.
ndio inaitwa sheria ya kifo, ile sheria ya Musa. 2 Corinthians chapter 3 verse 7. Now, if the ministry that brought death, which was engraved in letters on stone, the ministry that brought death, which was engraved on letters on stone. Nani ajui? Hakuna vitu mbili imewaya andiko kwa mawe, ni hiyo peke yake. Ya kwanza iliandikwa, ikaletwa, Musa akapata watu wanaabudu miungu tofauti, akaipasua. Tena Mungu akamwambia chonga mawe mengine yanayofanana yale ya kwanza, ulete tena niandike. Musa tena akachonga mawe, akarudisha kwa Mungu, akaandika. Ndio inaitwa kumbukumbu. Oko ile nilira kwa machiko, kumbukumbu la Torati. Deuteronomy, the second giving of Kitabu cha Deuteronomy is the second giving of the commandments. Oko ile nilira kwa machiko, kumbukumbu la Torati. Torati ni sheria. Kumbukumbu la Torati ni makumbusho ya Torati. Ni makumbusho. Mungu akamwambia maana huko umesoma na uwezi ukarudia vile ilikuwa. Wewe tengeneza tu mawe, urudishe hapa, nitakuandikia vile ilikuwa. Hayo yakaandikwa, ndio Biblia inaita sheria ya kifo. Sheria ya kifo. Na sheria ya rohoni ikaletwa na Mungu ili kuondoa watu kwa sheria ya kifo. Halo. Ama siniachie hapo kwa sababu nimeona mna hasira kidogo. Ah? Hallelujah. Ile style mnaniangalia sioni kama mko nomo. Hebu angalia neiba, muulize neiba, hiyo ni nomo ama ni abnormal? Muangalie tumulize neiba. Ni nomo ama ni abnormal? Mwambie kama ni nomo, sema amen. Hallelujah. Hallelujah. We are living in a different time. Ile sheria ilikuwa ije ati kipindi cha Yohana na Yesu akionekana, basi sheria inamaliza kazi yake. Hallelujah. Hata Musa alijua kwamba Kristo ni mkuu kumliko. Ndio maana Biblia inasema Musa ni mfanyikazi kwa nyumba ya Mungu, lakini Kristo ni mwenye nyumba. Sasa wewe unaheshimu mwenye una respect houseboy, una despise the owner. Hello? Yes. Sasa shida, tumekubaliana hiyo sheria iliondoka, si ndio? Na sasa kama imeondoka, iliacha siku ya sabato ikiendelea? Maana siku ya sabato ni sheria ya ine, na sheria zote zimeondoka. Ni gani ili survive? Ha? Hakuna ili survive. Kwa hiyo siku ya saba haiku survive. Iliondolewa na sheria zingine zote. Na nikuulize, baada ya Mungu kuondoa siku ya saba, alituacha bila siku ya ibada? That is what you must answer. Hallelujah. Hebrews chapter 4 verse 4. Yo msisame Biblia iko hangi. Haiku respond kwa hiyo. Hebrews chapter 4 verse 4. Na si nimechoka, si tumalizie hapo mwende. Hebrews chapter 4 verse 4. Inasema, for somewhere he has spoken about the seventh day in these words. Somewhere hapo kwa Biblia. Of course sasa hivi mnajua somewhere ni wapi, si ndio? Si ni Exodus 20 verse 8. So now you know somewhere. So kwa hiyo wewe huwezi kusema somewhere, lakini mwandishi anasema somewhere he has spoken about the seventh day in these words. And on the seventh day God rested from all his work. Verse 5. And again, ambia your neighbor, again. Na inde. Mwaangalie mwambie again. Now listen, and again in the passage above, he says, they shall never enter my rest. Verse 6, it is still remains that some will enter that rest. It is still remains that some will enter that rest. And those who formerly had the gospel preached to them did not go in because of their disobedience. Verse 7, therefore, wale mnajua Kiingereza mnajua maana ya therefore. Iko bwana ngo konkurudi tole. Somewhere he has spoken about the seventh day. Now, verse 7. Therefore, God again.
That's why we go to church on Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Because God said another day, calling it today. Now verse 8. For if Joshua had given them rest, if Joshua is the man who took it after Moses. So you cannot say that Moses failed, but Joshua succeeded. No, Joshua could not succeed because he was supposed to use Moses' writing. And Moses' writings had already failed. So there's no way you can use something that has already failed to bring success. If I give you a broken car, can you drive faster than me? If the engine of my car is spoiled and I am unable to drive it because the engine is faulty, but I give you because you are now young and energetic, can you drive faster than me when the engine is already broken down? So Joshua was handed over a leadership that was already broken, and therefore he could not give the people rest. Now, verse 8. If Joshua had given them rest, God could not have spoken later about another day. Hello? Joshua alisukuma hiyo kitu ya 70 day ikakataa. Mungu akamhurumia akasema leo mimi make another day. Ndio maana many years later through David now, God said, I give you another day. Today if you hear my voice, do not harden your heart. So it was changed. It was not even changed during the time of Jesus. It was changed during the time of David. When there was nobody keeping the Sabbath anywhere, not the Solomon, not the David, not this man that was fighting. What is his name? During the time of Judges, what is his name? This Samson. Not any one of the prophets, not Elijah. Do you know Elijah? Do you know Elisha? Did they go to judge on Sabbath? Was there a table even? Not Ezekiah. Even Ezra and Nehemiah, they looked at Jerusalem and they saw the temple was even spoiled. They want to reconstruct. By the time Ezra is arriving in Jerusalem, he found even the scroll was not there. So they had to dig and they found the scroll. It was hidden somewhere. They started constructing the temple. There was no more temple. There was no more Sabbath. Because God had purposed to change the day from 70 day to a day called today. Ama mnafikiria Isaya alilinda Sabato? Ai! Let God be worshipped every time, as long as it is called today. So that means the 70th day does not give people rest. They rest on it, but it does not give them rest. The one who gives them rest is Jesus on a day called today. When you meet with him, that day you get your rest. Many people are resting on the seventh day and they are not finding rest. Instead, they are arrested. They are arrested by the devil. It is called bondage. Hello? That's why the Bible says, before faith came, we were kept prisoners by the law. Galatians chapter 3 verse 23. But verse 25 with a sema, now that faith has come, we are now no longer under the law. Now that faith has come, may you learn in Jesus' name. I said Galatians chapter 3 in verse 23 in a sema, before this faith came, we were held prisoners by the law, locked up until faith should be revealed. Verse 24. So the law was put in charge to lead us to Christ, that we might be justified by faith. Verse 24. Verse 25. Now that faith has come, we are no longer under the supervision of the law. Now that faith has come. So hakuna mtu aseme at faith haijakuja. Bible inasema faith has come. When Jesus came, faith came. Bible says truth and grace and faith came with Jesus, but the law came with Moses. Asira mko nao nimeogopa afadhali jana. Sasa ninyi mko hapa mnahukumu wengine au wanachua kanisa yao aiende miguuni. Kanisa aiende miguuni, nani alikwambia? Hata kanisa yao. Si mnasema hii kanisa aiende, hii yenu ndio inaenda.
My friend, when siku moja hata mimi nilikuwa nasema hivyo, sikujua ati nitaacha hiyo niende nyingine, na hata sijui kama nitaacha hii niende nyingine. Mambo ya Mungu ni mengi. Kama wewe unaongozwa na Roho, relax. He can take you anywhere, everywhere as he pleases. You cannot be led by the Spirit and try to lead that Spirit. No. Wow. Now, John 1:17. Hiyo mtakwenda msome nyumbani. For the law was given through Moses, grace and the truth came through Jesus Christ. The law was given through. Asa wewe unasema ati Yesu alileta sheria, unatoa wapi maneno? For the law was given through Moses, but grace and the truth came through Jesus Christ. Everybody, ebu mcheze Bwana tu pole pole. Vigelegele tu pole pole tu namna hiyo. Nisaidie tu kucheza tu. Nisaidie tu kucheza. Usiangalie tu jirani yako. Wewe nisaidie tu kucheza namna hiyo. Aha. Hallelujah. Nakubaliana na neno lako Bwana. Nakubaliana na neno lako Bwana. Nitasimama kwa neno lako Bwana. Nitasimama kwa neno lako. Nakubaliana mimi na neno lako Bwana. Nitasimama kwa neno lako. Nakubaliana mimi. Hey, ebu kili kwa mbona kubaliana mimi. Hey, let me see wale ambao wamekubaliana neno la Mungu. Cheza tu namna hiyo tu. Hey, I can see wengine bado hawajakubaliana. Nakubaliana na neno lako Bwana. Ninakubaliana na neno lako Bwana. Ninakubaliana na neno lako Bwana. Ninakubaliana na neno lako Bwana. Nitasimama kwa neno lako Bwana. Nitasimama kwa neno lako Bwana. Acha watu wanisimange, ninakubaliana na neno lako. Acha watu wanikatae, ninakubaliana na neno lako. Acha watu wanisengenye, ninakubaliana na neno lako. Familia wanikatae, ninakubaliana na neno lako. Twende. Vigelegele. Nakubaliana mimi na neno lako Bwana. Nitasimama kwa neno lako Bwana. Nakubaliana na neno lako Bwana. Nitasimama kwa neno lako. Nakubaliana. Nakubaliana na neno lako. Yeah. Nitasimama mimi. Mara nyingine twende. Nane. Hey. Everybody twende. Nakubaliana mimi. Nane. Hey, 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 hey. Nita
Yesu alibadiliki. Ni neno lako tu la kutumaini. Umeliinua juu ya jina lako. Neno alikurudi bure. Neno la kinywa chako Bwana. Wacha nilishikilie, nilitumaini, nikikungoja Bwana. Wacha nilishikilie, nilitumaini, nikikungoja. Kila ulilosema ni kweli, hata likikawia ni kweli. Kila ulilosema ni kweli, hata likikawia ni kweli. Ahadi zako kwangu ni kweli, hata zikikawia ni kweli. Ahadi zako kwangu ni kweli, hata zikikawia. Kubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana. Nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana. Nataka unisikilize hata kama wachawi na waganga wamekwambia wao ndio final.